Nakwana mda gani mtu wangu? Niko poa sana. Video za zile vitu umeshoot wapi? Ile ni mansion gani jamani? Ni mansion fulani kwa Eldoret. Eh, pale ni LD? Pale ni LD. Basi LD imeweza mbaya. LD imeweza. So tulienda huko, tulifanya ngoma by the way, record na visita. Unajua nakumbuka 2014 bingwa awards za Brindle sindia female artist, nilishinda main. Sio ndo time tuliongeangajia kufanya ngoma. Later baadaye ndo tukapata na studio, nikampigia nikamwambia na idea ya ngoma itwa zile vitu. Kwanza akasikia tu hiyo title. Zile vitu akajua ni ile dunia ya ukora ile. Anambia zile vitu kwambie kama usikie ni ngoma fiti. Akakuja, akasikia, alafu kuna professionalism ako nayo as an artist. Hiyo period yote amekuwa kwa game. Maturity na nini, so ilikuwa rahisi kuwa naye sana. Kaseti verse zake, nikaseti verse zangu, mix down, video tukafanya na Islando Films. Islando Films? Mwenye kwa fly to Eldoret, tulikuwa watu watano. Tenda tukabook the whole apartment for like 24 hours. Kashoot video kwa successful, na ndo hii metoka jana sasa. Wow, ulimi bado rithe mbaya. Ulimi bado rithe. Enda lipua. Mr. Kazote, yeah. For the first time tunasikiza zile vitu Ken Raisi my main man akificha baby 001 hapa tena kwa mpigo na kwa tam tena sana Avril akificha Avril ni Avril.